Ziza, pindi dunia utakapoiona na giza nzito mabegani mwako, huko kwenye list yako ukiwa hauna rafiki hata mmoja, nipigie mimi tafadhali. Kama hautakuwa na uhakika wapi Mungu anakuongoza, nitafute mimi twende kwenye uelekeo wangu. Ndio, mimi ni aina ya crush ninayependa kukuona online hata kama uchat na mimi. Bando likikuishia, nipigie mimi mrembo. Naweza nikashindwa kuwa na utajiri wa kupeleka Ibiza au kwenye handaki la Sakura, lakini naweza kufanya uhisi furaha ya dunia ukiwa tandale kwa tumbo. Kwa pamoja tunaweza kuyapiga picha matatizo yetu na kuyatengenezea filter yapendeze. Au kwa pamoja tunaweza kusimuliana furaha zetu kisha tukazitengenezea memes ya kachekesha. Ziza, sikuahidi ukamilifu ila nitakuwepo kwenye kile linalokusibu. Ikitokea sipo, basi njoo wewe, huenda lipo linalonikabili. Hii ni taa kijani ya upendo wangu kwako. Upo salama kama utachagua kutembea kwenye barabara ya mapenzi yangu. Wengine wakitamka daima, mimi natamka nitaishi nawe milele. Pamoja na ucheshi na kujiamini kwangu, linapokuja swala la kukueleza hisia zangu huwa nakuwa bubu mwenye domo zito mithili ya zege. Huenda maneno haya machache niliyojikaza kukwambia yaweza kuleta maana siku zijazo. Ni mimi Mwijaku wa maisha yako.